السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مكو سلام نيوتي. Basi leo nimeshukuru sana kualikwa na governor wetu kuja hapa kama mwananchi wa Garissa, sio DPP. Mimi ni mwananchi wa Garissa. Mimi sitazungumza siasa, mambo yangu ni mambo ya sheria. Na nitazungumza mambo ya sheria. Kwanza kama sisi wa Kenya tutafuata sheria ya nchi na constitution ya Kenya, si ndio? Na ndio kwa ajili leo tuko hapa kumwapisha governor wetu, si ndio? Kwa ajili tunafuata sheria. Na kwa ajili tumekuwa na watu wa kutoka judiciary na watu wa sheria. Lakini mimi nataka kusema kitu kimoja. Nimesikia governor akisema yeye hana ubaya na watu. Hata mimi sina ubaya na watu. Lakini wale ambao wameiba rasilimali ya Garissa, ninawaambia lazima mtarudisha hiyo pesa. Hiyo pesa mumeiba ni haki ya Garissa. Na kama governor hatawafuata, mimi nitawafuata na mtarudisha hiyo pesa. Na mimi nawapatia notice. Ninawapatia notice. Hiyo audit itakayofanywa, wale walioiba warudishe pesa mapema. Na kama hawatarudisha mali ya watu ya Garissa, wajue kwamba sisi tutawafuata na tutafuata sheria hiyo pesa irudishwe. Haiwezekani ya kwamba milioni 400 ya wafanyikazi ya Garissa ya county haiko kwa KRA, imechukuliwa na NSSF na mambo ya NHIF, pesa zimevujwa. Hiyo hatutakubali. Na governor, ujue wewe usifanye, mimi nitafanya, na pesa yetu lazima itarudi. Na hiyo sio mambo ya ukabila. Hizo pesa zilizoibwa ni pesa yetu sisi, ya Audhak, ya Samawadhal, ya Sinwak, ya Aulian, ya Ausha. Ni pesa yetu sisi sote ambayo imeibwa, lazima itarudishwa. Na mimi ni hiyo tu ndio kwa ajili nimekuja hapa. Na pesa ambazo pia za Kenya ambazo zimeibwa, basi watu wakuwe tayari kuzirudisha kwa mtu yoyote ambaye atakuwa rais. Kwa hayo machache, mimi nataka kumwambia pia governor, umepewa hiyo fursa ya pili, uitumie vizuri kutumikia watu ya Garissa. Na uwache, ukiondoka baada ya miaka 5, uwache Garissa ambayo iko na nguvu ile iliyokuwa zamani, sio hii ambayo imeharibika leo tumepewa. Kwa hayo machache, ninawashukuru watu wa Garissa. Shukran sana, na inshallah hii kura mliopiga, mmepiga kusema ya kwamba hamtaki uzembe na hamtaki corruption, si ndio? Na hiyo corruption itasimama leo inshallah. Shukran.